hawezi mkandarasi akachezea watu. Na sisi tunamwangalia, tunamsimamia. Sasa engineer afanya kazi. Ameshindwa kufanya kazi, toa engineer, weka engineer mwingine kufanya mradi huu. Hakuna maelezo mengine. Vijiji vitatu mletee vijiji gani wamewasha wiki ijayo. Na viendelee vitatu kila wiki. Sawa jamani? Yes. Hey, twende hivyo tu. Tusipofanya hivyo mradi utakuwa white elephant, hautakuwa na maana yote.